Bwana Mshifa, huyu ndio binti yangu mkubwa. Aisha, huyu ni Bwana Mshifa. Lakini yeye ni mzee sana. Na Aisha yuko na miaka 17 peke yake. Lazima amuoe. And that is that. Najua kenye baba anajaribu kufanya. Nataka tu kuwa tajiri. Najua kenye mzee kama Bwana Mshifa anataka. And I won't do it. Huyu boyfriend wako? Hapana, he's just a friend. Hanyo yoke, hende hivyo! Aisha. Please, Mwana Mshefa, don't...